Naitwa Victoria Zabloni, ni mkuu wa mambo ya kiroho kwenye Zabloni Singers. Tulikuwa tunasafiri kwenda Nairobi. Tulitoka naye hapa akiwa tu mzima. Tumekaribia Nairobi akiwa anaendesha gari. Nilikuwa nimekaa naye pale mbele. Akaniambia, akasema mimi moyo unauma. Huo mda anasema moyo unauma, akaamua kuzima gari, akafunga breki, akapaki gari. Ikabidi wale wengine wote washuke sasa kuja kumtoa pale alipokuwa amekaa mbele. Wakamshusha chini. Walivyomshusha chini, akawa anasema moyo unaniuma sana. Tukamuuliza, kwani umeshtuka nini? Akasema nasikia tu moyo unauma. Baadaye tukawa tumejaribu kama kumpa maji, akawa ametulia tulia kidogo. Kaka yule mkubwa Samuel ndo akaanza tena kuendesha gari, ikabidi tufike sasa pale tulipokuwa tunaenda, maana tulikuwa tumealikwa kwenda kwenye makambi pale Nairobi, tulikuwa Kisumu. Tumefika, tulipofika tukawapa taarifa, ilikuwa kwamba anaenda hospitali. Wakasema madaktari wako hapa, kwa hiyo tunaomba tumuitie tu daktari aje amwangalie. Daktari alivyokuja kumwangalia akasema inabidi aende hospitali. Akaenda kule hospitali akapima, wakamwambia ana shida ya moyo. Alivyorudi ikabidi mimi nimwambie kwamba arudi nyumbani. Akamwambia rudi nyumbani, akasema ngoja niangalie kwanza hali yangu leo. Kesho kukicha hivi nitaenda. Nikamwambia hapana, naomba uende nyumbani. Akasema sawa. Tuliweka mafuta kwenye gari akarudi. Alipofika tulikuwa tumeshawasiliana na Mwita, akamsubiri pale mpakani. Wakamchukua sasa kumpeleka Bugando. Bugando wamempima, wakadai moyo una shida kubwa. Ndio aka madaktari wa pale wakawa wamesema inabidi apewe rufaa, akapewa rufaa ya kwenda Dar es Salaam Muhimbili pale Jakaya. Akawa ameenda. Tumekuwa tu tukiwasiliana naye, anasema bado majibu yalikuwa hayajatoka. Juzi ile majibu yamekuja kutoka kwamba anapaswa afanywe operation, ndio jana ile saa 2 akaingia kwenye chumba cha operation. Tumekuwa tukiwapigia, wanatuambia operation yake inaenda vizuri. Usiku saa 6 nika nimempigia kakangu yule mkubwa. Nilipompigia akawa amesema maikuwa tuko naye tena.